nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Amen. Tunasoma neno gani? We have read the covenant. Bwana akafanya agano na wana wa Israeli. God made a covenant with the Israelites. Agano gani alifanya na wana wa Israeli? The covenant God made with Israel. Hapa katika wana wa Israeli alikuwa alifanya agano la amani. He made a covenant of peace. Aliwaahidia amani. He brought peace to them. Aliwaahidia nchi ya amani. He promised the land of peace. Akawapa na agano. He gave them that covenant. Akawatoa katika nchi ya Misri. He removed them from Egypt. Akawaingiza katika nchi ya asali na maziwa. Took them where they have honey and milk. Katika nchi hii. In that nation. Agano la Mungu wakalivunja. The covenant of God broke. Wana wa Israeli wakagabulika. The Israelites were divided. Kuna kuwa kikundi cha Wayuda. There was a part of Israel. Kuna kuwa na kikundi cha wana wa Israeli. There was a piece of the Israelites. Watu wakavunja agano la amani. People broke the covenant. Ilikuwa ni nchi wamepewa wakae muda mrefu bila fujo. It was a nation that they were given to live there for life. Bila matatizo. That problems. Bila hata chochote cha kuwafuruga. Without anything which can confuse. Na hata kama taifa lingeliondoka kupigana nao. Even if a nation could come and fight. Kwa sababu ya agano la Mungu. Because of the covenant of God. Wangeondoka na kupiga. They went and fought. Na walipiga kabisa. They fought really. Hakuna kuwafukuza katika nchi. No one conquered them. Lakini walipovunja agano la amani. The time they broke that covenant of peace of love. Bwana akasema namna gani? The Lord, what the Lord said. Kumbuka jinsi nimesema agano letu asili kwetu. Remember what I talked about the covenant we had now. Kama mtu angevunja agano lile, if someone could have broken that covenant. Kwake kunaingia kipigo. There are going to be some beatings. Kama ni kufa, if he dying is about to die. Kama ni watoto wataisha. If the children, wengine walikuwa wanaanza kuisha tafikiri ni wagonjwa wa sida. Others were staying, you thought me. Lakini sio sida. It's not HIV. Kwa sababu wamefuruga agano. Because they confused the corrupted. Na ile agano katika lugha ya Kifulero waliita kihango. Ile ndio ilikuwa uzito wa agano ile. That was the covenant. Hivi tunasoma Biblia agano jipya. We in the Bible say a new covenant. Sasa agano hili Mungu aliwapatia wana wa Israeli. Covenant the Lord has given. Aliwapa agano la milele katika nchi ya Kanaani. The lasting covenant. Lakini walipoingia mle ndani. But when they enter. Walikuwa ni mtu mmoja. It was a person. Nia moja. One vision. Mambo mamoja. One aim. Walipoingia sasa. When they entered now. Wakaingiza sasa beta na kobeta. They now wakaanza sasa mapigano. They start bring coffee. Huyu mimi ni Myuda. This one say I'm a Jew. Huyu mimi ni wa Yusuf. This one say I'm from. Huyu mimi ni wa Benjamin. I'm from Benjamin. Wakajigawa. They start divide. Na walipojigawa vile ndugu yao. Divide themselves. Bwana akaamua sasa kipigo kwenye. The Lord decided a king. Aliamua wakalidai kukanyaga wana wa Israeli. They brought people who can conquer them. Aliamua wafalme wa Babeli kukanyaga wana wa Israeli. Brought the Babylonians to conquer them. Mpaka wakasambaa. Until all the na wakajikuta agano wamelivunja. They found themselves breaking the covenant. Ndipo Mungu akamwambia Yeremia. That's why when God told Jeremiah. Sema na wana wa Israeli. Talk to Israelites. Agano sasa ambalo ninawaambia. The covenant I'm giving. Ninakupa agano jipya. It's a new covenant. Lile la amani. That one of peace. No. Lile la amani. Sio. Covenant of peace you have canceled. Ninakuwa sasa agano la milele. It's an eternal covenant. Ile ilikuwa ni agano la amani tu. That was the covenant of. Lakini sasa juu ya amani naongeza agano la milele. On top of that now added. Tusome kitabu cha Yeremia. Let's read the 32 na mstari wa 14. 40. 32 mstari wa 14. 40. Inasema namna gani? What does it say? Inasema hivi. Says nami nitafanya agano la milele pamoja nao kwamba sitageuka wala kuwaacha ili niwatendee mema. Nami nitatia kicho changu mioyoni mwao ili wasiniache. Nami nitafurahi juu yao niwatendee mema. Nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli. Moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Amen. Amen. Sasa Bwana anasema. The Lord say, ikiwa wana wa Israeli watajua yale niliyowafanyia wakiwa hapo. If the Israelites realize what I've done to their lives. Sasa mimi Bwana anasema hivi. I
the Lord is saying, nitafanya agano la milele nao. I'm going to make everlasting covenant. Fasi nyingine nasema, other place he says, nitatia roho yangu ndani yao. I'll put my heart in them. Mimi nitakuwa Mungu wao. I'll be their God. Nao watakuwa kwangu wana. And they'll be in me. Hapa napo nasema namna gani? Here, what did I say? Nitatia kichwa changu ndani yao. I'll put my head in them. Yani, nitanyangua hata kiti changu cha enzi niwatie ndani yao. I'll take my everlasting seat and put in them. Wengine wanasema ni kiti cha ufalme ndani yao. Is the chair of the kingdom in them. Wao watakuwa kwangu wanangu. They'll be in me as my children. Nami nitakuwa kwao baba yao. I'll be in them as their father. Hilo ni agano la milele. That's an everlasting covenant. Ndugu yangu. My brethren, najua umekwisha kusikia mengi. I know you have heard a lot. Haya ninayokuambia leo. What I'm telling you today. Yanapenda kukumbusha agano ambalo nimefanya. Make you remember what in a light the new covenant. Najua umeagana na Mungu mambo mengi. I know you have made a covenant. Na mengine umeyasahau. You might have forgotten others. Na sasa unakuwa na agano na shetani. But now you have a covenant with the devil. Na agano lako ni la uongo. That covenant is for lies. Umepatana na shetani kusema uongo. You have agreement with God. Watu wengine wanachanganya agano. Other people are mixing covenants. Wengine wanakuwa na agano na shetani. They have covenant. Hawezi shinda shughuli mzima kama yasema uongo. They will not live the whole day not lying. Kama yasema uongo utaona tu. If you didn't lie, mdomo iko na. You see the lips, that's inapenda penda tu iseme. Omwa dangani kama watu watatu basi. It's supposed to deceive someone 3 or 2. Hilo ni agano ambalo umefanya. That's the covenant that we agreed with the devil. Pole sana mama. Mercy be unto you. Pole sana baba. Sorry for you. Kama una agano hilo. He got that covenant. Ah. You know, wana kuonesha. God. Lakini najua siku ya leo, but not today. Umebahatika. You have the chance. Ili kuvunja agano mbaya na kwa ndani mwako. Na kupanda agano nzuri ndani mwako. Have a good covenant in you. Nitaomba washambasi wajikalie wasikie neno. I'll just on the people to sit down and listen. Ndio ule mwenye atasinzia nitamsema jina atasikia haya. The one is going to sleep, I'll go to talk. Sasa nasema jina atasema mama na kwa Islam. Mkusema jina kwa watu wote. Amen. Utakuto na toka. Just go out. Mujikalie msikilize. Just sit down, listen to the word. Na badala ya kusinzia utaona mama. Nini? Malikuona. See now then. Atasikia haya. Wewe muache tutulia. Just leave the. Mujikalie hapo hapo. Muache. Sit down. Let. Hallelujah. Amen. Siku ya leo. Today. Ni siku ya kupomoa. Is a day of break. Ile agano ambalo ni agano na shetani. Ni kombe na nacho wa. Na kupanda agano nzuri na Mungu. And the Lord says he's going to be a father. And you're going to be a child. When you cry, you say, God, yani, my father. You say, Father. Sikia, you say, Daddy. Na Roho Mtakatifu atakuwa karibu. The Holy Spirit is going to be there. Even if you don't have to pray. The intermediate. He's going to be there. Atasema, Papa. You say, God, sikia, Father. Listen to the voice of your child. Telefone wako anataka maibarezo. The telephone, they want to cut the network. Lakini nafikisha message. But I'm putting you the message. Message ya Roho Mtakatifu. The message the Holy Spirit. Inapomoa ipambazi. It breaks. Hakuna shetani anaweza kuzuia. The devil will not break. Inapenya mpaka kwa Yesu. It goes unto you. Na Yesu anasema, ah, mwanangu. Jesus say, hey, my child. Ah, mwanangu. Unapenda nini? What do you want? Ni chakula. Food. Watakupa kapenda.